Moja ni namba saba. Atavalishwa taji na atatembea kwa mara ya kwanza kabisa kama Miss Kagera 2021-2022. Asante, asante. Basi kabla wageni wa heshima kupanda juu kwa ajili ya kutoa zawadi, naomba nimuite wakilishi wa mkurugenzi wa Serengeti Breweries Limited, ambaye ni brand manager. Dada Nandi, ukote pale ulipo tafadhali, kwa jikabidhi ufunguo huu, alafu ndio tuwaite waheshimiwa. Namba saba, Zuhura Abdul Kisunga na Goma. Aksa, utarudi na ulimwende huko nyuma tuweze kumwona Zuhura vizuri. Dada Nandi, kwa tafadhali ulipo tafadhali, makofi kwake, wakilishi kutoka Serengeti Breweries Limited. Naomba mije DJ, naomba ni mkabaya, wanasema push to start. Wakihaya, ulipo push to start. Asante sana Nandi. Basi naomba MC uendelee kwa taratibu za kutoa zawadi na kuwaita waheshimiwa. Karibu. Well, thank you very much. Jamani, Zuhura anatembea for the first time kama Miss Kagera. Thank you very much to our sponsors. Miss Kagera 2021, na naomba kwa amana ulionayo utukabidhi zawadi kwa mshindi wa Miss Kagera 2021. Karibu. Na mshindi wa pili anakwenda kukabidhiwa shilingi milioni 2 pesa taslimu za Kitanzania. Karibu mshindi wa pili. Lakini vile vile mshindi wa tatu anakwenda kukabidhiwa shilingi milioni 1 pesa taslimu za Kitanzania. Karibuni sana sana. Mshindi wa pili ambatana na tafadhali. DJ, naomba mheshimiwa mbunge leo usogee mbele tafadhali. Thank you.